Akianzisha shughuli hiyo ya kupuliza dawa katika mji huo wa Mwingi, kaimu waziri wa mazingira kaunti ya Kitui Patrick Mosau alisema kuna takriban watu 20 wamewekwa kwenye karantini baada ya kutangamana na watu wawili waliopatikana na COVID-19. We have already launched officially the exercise of fumigation. We are proceeding to the market here, market center. We are also going to do mass fumigation. Approximately we've got about 20 people who have been traced from various centers, including the ones from Mwingi town here. Huku pia akihimiza wakazi kufika hospitalini iwapo kuna yeyote ana dalili za corona. And in case one happens to develop some symptoms of endic, dry cough and the like, which are associated to this pandemic disease, you are requested kindly to seek medical attention at the nearest medical center so that you can be sorted out. There are set quarantine centers at Kawi in Kitui and also KMTC in Kitui town. You are requested to voluntarily present yourself. Mwakilishi wadi wa eneo hilo Mary Kanini aliomba wakaazi kusalia nyumbani ili kuwapa nafasi ya kuendeleza kazi hiyo ya upulizaji. Kwa ajili ya watu wetu wa Mwingi town, mwenye ana kitu ya kufanya, ana biashara anafanya Mwingi town, tafadhali aende nyumbani, akae nyumbani. Ukiangalia katika mji wetu kuna watoto na ambao wazazi wao wako mahali hapa tu, tunachanganyikana na wao. Tafadhali kama mtoto wako ako hapa, hakikisha kwamba umemchukua. Hii ni baada ya wakaazi kueleza wasiwasi wao baada ya watu wawili kutoka Mwingi kupatikana na corona. Brenda Mwende, K24, saa moja, kaunti ya Kitui.